sababu Yesu alialisha watu zaidi ya 5000 kwa samaki wawili na mikate mitano. Tumaini tunasema Yesu ni mpishi. Wewe bwana acha hizo, Yesu sio mpishi. Yesu hawezi akakaa jikoni akaanza kuonjonja michuzi. Yesu ni injinia. Kwa sababu upa mbinguwa anatuandalia makao. Ndio maana tunasema Yesu ni injinia. Wewe acha hizo, Yesu ni bondia. Sasa bondia unakujaje? Kwa sababu Yesu alitetea hekalu lake lisizuie biashara ndani ya hekalu yake. Ndio maana nasema Yesu ni bondia. Yesu sio bondia. Yesu ni rubani kwa sababu hivyo ndio juu mbinguni. Alienda na mawingu. Na atarudi kutushukua kwenda mbinguni, atakuja na mawingu. Ndio maana nasema Yesu ni rubani. We acha hizo. Yesu ni mkulima. Yesu ni mkulima? Ndio, kwa sababu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Ndio maana anasema mimi ndiye mzabibu ndiye mkulima na baba yangu ndiye mkulima. Wewe acha zako. Mungu sio mkulima. Yesu ni fundi seremala, alikuwa analandalanda kuchora, kuchonga vitanda, meza. Kwa hiyo Yesu sio mkulima, Yesu ni fundi seremala. Acha hizo, Yesu sio seremala. Yesu ni daktari. Hawezi kushikashika mbao na kwa sababu ataharibu mikono yake. Yesu nasema ni daktari kwa sababu aliwaponya vipofu, aliwaponya viziwi na aliwaponya viwete. Ndio maana nasema Yesu ni daktari. Yesu sio daktari, Yesu ni mwalimu. Yesu alifundisha watu neno lake na kumuelewa kwa sababu mimi naamini kwamba Yesu ni mwalimu. Wewe Yesu sio mwalimu. Yesu hawezi kuangalia kushika chaki kuchafuka na vumbi darasani. Yesu ni mganga wa tiba za asili kwa sababu alimponya kipofu kwa mate na udongo. Ndio maana nasema Yesu ni mganga wa tiba za asili. We acha hizo. Yesu sio mganga wa tiba asili. Hawezi akaanza kupanda juu ya miti akaanza kuchuma majani. Yesu ni mchungaji. Kwa sababu aliwahubiri makutano na aliwaongoza wanafunzi wake 12. Ndio maana nasema Yesu ni mchungaji. Oh jamani, ndugu zanguni, wote nyinyi mpo sahihi. Ila hizo zote mlizotaja hapa ni kazi ambazo alikuwa akifanya Yesu alipokuwa hapa duniani. Yesu ni zawadi ya pekee ambayo tulipewa sisi wanadamu na sasa yupo mbinguni anatuandalia makao ya milele.